Naam, mtazamaji wangu, karibu tena. Hiki ni kipindi chako cha Yesu ndiye njia. Ni mimi wako Mwalimu Zablon Nyonje, pamoja nami ninaye Mwalimu Yusuf Kuoma. Kumbuka, hii ni runinga yako ipendayo ya Hope TV. Tunasema look and live. Kama unakumbuka kisa cha Musa alipoambiwa na wana wa Israeli walipoambiwa wakitazama yule nyoka wataweza kuishi, ndiposa tunasema look and live. Kwa hivyo karibu unapo look na ulive unapopokea hizi mafundisho ambayo tunapeleka. Na jioni hii ya leo tunaangazia habari za kuvua viatu na maana yake hasa wakati wa ibada. Je, ni muhimu tuvue viatu au tubakie kuwa nazo? Tayari mwalimu jinsi vile amefafanua swala hili, tunaona ya kwamba kuvua au kutokuvua si swala nzito sana. Mungu anaangalia utakatifu wa nafsi. Lakini bado tunalichambua, na ni wakati wako wa kutupigia simu ya moja kwa moja katika 0713222323. Katika skrini yako niko na uhakika unaona. Lakini kuna sehemu mwalimu alikuwa anatupeleka ambao ningependa niweze kumrudia sasa. Mwalimu, pengine ili nisije nikapoteza. Kuna mtu hapa ameuliza kwa ujumbe mfupi. Kuna tofauti gani kati ya msikiti na kanisa? Pengine uingilie hapo mwalimu. Msikiti inatokana na jina kwa Kiarabu ambayo ni masjid. Na masjid inamaanisha mahali ambapo wanasujudu. Kwa hivyo mahali ambapo panasujudiwa. Na kanisa nimesema ni watu ambao ni watakatifu waliokwisha kumwamini Yesu Kristo, waliozaliwa mara ya pili. Hao wanaitwa kanisa takatifu la Bwana. Nakumbuka nilikuuliza kama msikiti ni mahali patakatifu. Je, msikiti ni mahali patakatifu? Sasa msikiti, ukiuliza swali mahali patakatifu, kwa sababu pia kusoma katika yale maandiko tulianza nao, tuliona Musa aliambiwa atoe viatu kwa sababu mahali au sehemu aliyokuwa amesimama ni sehemu takatifu. Na umeuliza swali mzuri. Msikiti nao ni patakatifu? Mimi pengine naweza sema la. Lakini katika maandiko ya Qur'ani hamna mahali popote pamesema msikiti ni patakatifu. Ama haijasema msikiti sio patakatifu. Lakini nimesema la nikitumia Qur'ani katika andiko hili mwalimu. Naona unaniangalia ukiwa na wasiwasi, lakini ukisoma katika Qur'ani sura ambayo inaitwa sura Al-Azab ama sura 33. Aya yake ni ya 21, inasema bila shaka mnao mfano mwema, ruwaza nzuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo kuna maana kwamba Waislamu wana mfano mzuri, na mfano wenyewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa nani? Muhammad. Kwa hivyo kila Muislamu lazima afuate yale maneno ambaye mtume Muhammad aliyafanya. Lakini sasa nikijiuliza, ni je, Muhammad alifanya mambo ambayo yanakaa namna gani ilipokuja kwa hii masuala ya kutoa viatu akiingia msikitini? Hata yeye pia alitoa viatu? Kwa sababu ukisoma katika Qur'ani, Qur'ani haisomwi peke yake, iko na vitabu vingine kando kando. Na ukisoma katika Qur'ani sura ya 10, sura ya 42 mstari wa 10, inasema mkitlafiana katika jambo lolote rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za mtume, kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu ninayemtegemea na kwake ninarejea. Kwa hivyo kuna maana kwamba kulingana na Qur'ani ya kwamba kama kuna shida, kwa sababu hatujatajiwa mambo ya viatu na msikiti katika Qur'ani. Kwa hivyo inasema kwamba tunaweza rejelea hadithi za mtume. Na katika hadithi za mtume nitasoma hadithi moja ambayo ina kwa sababu Muislamu lazima afuate matendo ambayo mtume alifanya. Kama mtume alitembea hivi, lazima alianza kutembea na mguu wa kulia, lazima uanze na mguu wa kulia. Alipanda kitanda kwa mguu wa kulia, alivaa kanzu, alikula tende, lazima pia ufanye mambo ambayo alifanya. Kwa hivyo yeye alifanyaje mambo haya viatu? Sababu yeye pia aliishi katika ulimwengu huu. Katika kitabu moja ambayo inaitwa Mishkat al-Masabihi ambao ni volume 1 sura ya 10 sehemu ya 3, inasema hivi: mtume alikuwa akisali huku amevaa viatu. Al-Mughira alijaribu kumkumbusha Muhammad, hasa
pale alipomuona anatawadha juu ya viatu na kuingia navyo msikitini. Hivyo Mughira akasema, mtume wa ala, umesahau? Mtume akajibu akamwambia al-Mughira akisema, wewe ndiwe uliye sahau, kwa maana hivi ndivyo alivyo niamuru Mungu. Al-Mughira. Al-Mughira. Yes, yeah. Al-Mughira. Al-Mughira. Inalingana lahaja gani wambao ukona. Sasa wajua lahaja, Kiarabu yuko na lahaja saba. Na Msharagu Lama napiga simu, acha tumpokee. Hello? Hello, Mwalimu. Na habari yako? Tupe mchango wako na naomba uongee kwa sauti tafadhali. Haya, sasa mimi nilikuwa natakiwa mtakatifu. Mwanzo ni kuwashukuru kwa sababu ya kipindi. Aha. Pamoja na hayo ningetaka kusema. Aha. Sasa tuna sasa kuhusu kama kanisa au kipi inaweza kuwa takatifu. Aha. Kama vile mwalimu alivyosema ni kwamba kanisa ni watu wanaomwamini Kristo. Naam. Na wanafaa kuwa watu. Mhm. Kwa hivyo hekalu kanisa au msikiti ni kwa niaba ya hekalu ile ilikuwa inatumika katika agano la kale. Mhm. Na kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba hiyo nyumba ni takatifu. Mhm. Nyumba haiwezi kuwa takatifu kama wale ambao wanaabudu pale si watakatifu. Aha. Kuhusu swala la kuvua viatu. Naam. Kulingana na Biblia, ile hali ya kuvua viatu sio fundisho la imani. Mhm. Ni ripoti ya kile kilifanyika. Aha. Kwa hivyo haimaanishi kwamba kila mtu anapoenda kuabudu lazima afue viatu. Aha. Kwa sababu haija semwa pale kama fundisho la imani. Mhm. Na Musa si mara moja tu alisimama katika uwepo wa Mungu. Baada ya hapo Musa alisimama tena mara nyingi sana na Mungu. Mhm. Wakaongea na Mungu uso kwa uso, hata Mungu anasema ninaponena na manabii wengine huwa nazungumza nao kwa ndoto na maono, lakini ninaponena na Musa huwa naongea uso kwa uso. Na katika hizo nyakati zingine zote Mungu hakumwamuru afue viatu. Mhm. Kwa hivyo sio fundisho kwamba kila mtu anapoenda kuabudu lazima afue viatu. Mhm. Maana ule wakati ardhi inawezekana kweli wakati ule ilikuwa si takatifu, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameshuka katika lile eneo likawa takatifu. Kwa sababu Mungu ameshuka amefanya ile eneo liwe takatifu. Sasa labda ili ni kuelewe vizuri, maeneo mengine kabla Mungu ashuke yanakuwa ni najisi? Yanaweza kuwa najisi kulingana na matendo ya watu wanaoishi katika yale maeneo. Kwa hivyo ni watu, si eti ni hiyo ardhi. Sio ardhi, sio mchanga. Ni watu wanao, hata Mungu anaposema kuhusu ulimwengu hazungumzii ardhi yenyewe. Biblia inazungumzia kuhusu watu wanaoishi katika eneo hilo kwa kipindi fulani. Kwa hivyo Mungu haja yake sana ni watu, hata si ardhi. Mungu si haja yake si ardhi, haja yake ni mwanadamu, nafsi ya mwanadamu. Naam, umesema unaitwa nani? Mimi naitwa Reverend Karago. Karago. Karago kutoka Lamu na hudumu na KAG, kanisa la KAG. Asante sana, Mungu akubariki Reverend. Amina. Amina. Mwalimu. Naam. Ingaje ndio wa kutufunza leo, lakini naamini huyu Reverend ametaja kitu cha muhimu zaidi. Naam. Ambacho naona naweza ungana naye mkono. Mm-hmm. Ya kwamba Mungu ako na haja na watu, si sehemu. Lakini dhambi za watu zinaweza adhiri sehemu fulani. Nakubaliana nao, manake dhambi za watu zinaweza adhiri hata mimea, hata wanyama. Kwa hivyo wanadamu na hali ya kujitakasa. Sijui nasemaje kwa hilo. Hilo wazo sio wazo ngeni, kwa sababu ukisoma katika maandiko matakatifu ya Biblia, hasa ukisoma katika Mwanzo, wakati ule dhambi imetendeka, unapata kwamba mwanadamu alilaaniwa. Katika Mwanzo tatu, mwanadamu alilaaniwa. Na sio mwanadamu tu, hata ardhi ilaniwa. Naam, kuna huyu Michael kutoka Mombasa, hebu tumpokee. Hello Michael. Yes, mwalimu. Naam. Habari gani? Mzuri, habari yako?
Nilikuwa nataka wa mwalimu aniambie katika Qur'an. Naam. Hapo Muhammad alikuwa na tawada na viatu. Anipatie. Naam. Asante, una hoja nyingine yoyote ya kuchangia? Sina hoja nyingine. Basi, asante sana Michael. Mafundisho yenu ni mazuri sana. Asante. Nafuatilizia. Barikiwa. Michael anauliza, ni aya gani katika Qur'an ambao umesoma kwamba Muhammad aliswali akiwa na viatu? Nakumbuka kuna mahali nimewacha, lakini wacha ni mjibu Michael kwanza. Michael, nilisema kwamba ukisoma katika Qur'an sura ya 42:10 inasema kama unahitilafiana na jambo lote katika mambo ya Mwenyezi Mungu, urejelee kitabu cha Mwenyezi Mungu au hadithi za mtume. Kwa hivyo kuna maana kwamba Qur'ani inasomwa pamoja na hadithi. Kusoma katika Qur'ani 42:10. Nikachukua katika hadithi moja ambayo inaitwa Mishkat al-Masabihi. Inaitwa Mishkat al-Masabihi volume 1 sura ya 10 sehemu ya 3. Na inasema mtume alikuwa akisali huko amevaa viatu. Al-Mughira, mimi nitaita Al-Mughira, alijaribu kumkumbusha Muhammad hasa pale alipomuona anatawadha. Yani alikuwa anatawadha, sasa si juu kwa miguu, alikuwa anatawadha juu ya viatu. Wacha tumpokee Stella kutoka Mihoko. Hello Stella. Hello mwalimu, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupe mchango wako moja kwa moja. Haya, sasa hebu niwapongeze kwanza. Nataka kusema, unajua sasa Yesu alikuja kwa ajili ya watu, si ndio? Lakini sasa kitabu ya Agano la Kale ilikuwa vile Musa aliambiwa vue viatu, ni mambo ya mwili ya nje. Lakini sasa upande wa Yesu Kristo alikuja sasa kutudai sisi roho zetu. Unapoangalia kitabu ya Wakorintho wa kwanza 3:16. Naam. Inazungumzia kuhusu hekalu ni sisi sasa. Sasa alikuja kwa ajili yetu ndani ya roho zetu sasa tukue. Yaani sasa tujitakase. Roho zetu. Amen. Alafu na mali mwalimu ameongea akasema kuhusu kitabu ya Mathayo pia Yesu alisema watu wasioshe vikombe hivyo waoshe ndani. Bado hizo ni roho zetu sasa. Amen. Sasa kuna mwangaza, agano jipya. Sasa hii agano la kale bado kuna ile giza. Mimi napenda hii agano jipya sana. Ina mwangaza kabisa. Sasa ni unajua mali makosa umefanya. Unatubu. Tumbarikiwe sana, Mungu aendelee sana kuwapatia ufunuo. Asante sana, hata wewe ubarikiwe. Asante. Amina. Na mwalimu, kabla uendelee, manake si vizuri tudumu kwa kitu kimoja kwa muda mrefu, ni kwamba kuna yule aliyesema tueleze Song of Solomon 5:3, labda uitafute, lakini unapoitafuta pengine kufafanulia ndugu yetu Michael zaidi, ni kwamba kwa mjibu wa mafundisho ya Kiislamu hayajajengwa katika Qur'ani pekee, bali amejengwa pia kwa vitabu vingine ambavyo vinaitwa hadithi. Sasa katika hadithi kuna Sahih al-Bukhari, kuna Sahih al-Muslim, kuna kama hicho ambacho tumekinukuu, Mishkatul al-Masabihi. Kwa hivyo katika hizo vitabu tunaona kwamba vinaeleza kwamba Muhammad alikuwa kiswali huko amevaa viatu. Lakini yeye ndio mfano mwema kwa Waislamu. Sasa mfano mwema kwa wanavaa viatu akiswali, inakuwaje wao wavue viatu? Hiyo ibada waliitoa wapi? Tayari tumeona kama wanatumia maandiko matakatifu ya Biblia, basi wanakosea, manake maana kamili ya Musa kuvua viatu ni tofauti. Alikuwa akipatiwa mwito wa kwenda kuokoa wana wa Israeli. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo inafaa tulitilie maanani. Naamini uko pale mwalimu. Isome Song of Solomon 5:3, na akasema explain it please. Inasema hivi ya kwamba nimeivua kanzu yangu. Niivaeje? Nimeitawadha miguu yangu. Niichafueje? Sasa nasema tuieleze.
Unajua ina naifurahia kwa sababu unajua kuna mambo ambayo Mungu alisema lazima uvue. Hebu nisome. Anasema uvue viatu ndio uende mahali patakatifu. Kama vile alimwambia Musa. Sasa unajua ukisoma kitabu ya Wimbo Ulio Bora ni kitabu ambacho kinasumuzia uhusiano wa moja kwa moja baina ya Mwenyezi Mungu na yule ambaye ni mpenzi wake. Lakini sasa inatumia lugha ya kishairi ambayo inaashiria kana kwamba ni mpenzi mwanaume na mwanamke. Lakini ni ile uhusiano ambao uko katikati ya Mungu na mpenzi wake. Sasa hii huyu ni mtu ambaye anapenda mpenzi wake kabisa, anasema kwamba nimevua kanzu yangu. Naam, acha tumpokee Peter kwanza. Halo. Halo Peter. Hello. Habari yako? Nzuri sana. Mchango wako tafadhali. Nilikuwa nasema wakati Musa alikuja kaua Mmisri, alikuwa na dhambi. Maana hiyo ni dhambi ya kuua. Naam. Sasa wakati huo alivyokuwa anachunga hiyo kondoo kwa mlima, Mungu alimuonekania na alitaka aokoe wana wa Israeli. Na sasa hawezi akahudumia Mungu kama bado ako na kile kiatu ambacho aliuani. So ikakuwa ya kwamba aweze kufua kiatu, ani atoe dhambi zake zenye alikuwa amefanya. Sasa hiyo ikakuwa ya kwamba ameondoa kiatu, ameondoa dhambi. Ili aenda aokoe wana wa Israeli. Mungu alitaka kumtumikia sasa kama chombo. Asante kwa mchango wako. Umepiga simu kutoka wapi? Nimepiga simu kwa sasa niko Murang'a, lakini mimi mwenyewe ni wa Bungoma. Asante, karibu tena na ubarikiwe. Amina. Amina. Na tunaongea kuhusu wimbo ulio bora. Ujue haya, wimbo ulio bora ni habari za mtu na mpenzi wake. Naam. Si naam. Habari za ibada. Naam. Sasa ujue mara nyingi watu bora kuna kaneno kanzu, sawa. Kuna kaneno kuoga, sasa unakatafsiri jinsi vile unavyotaka. Lakini ulikuwa unayafafanua. Nilikuwa nasema hivi, ya kwamba naamini ya kwamba kuna wakati ambapo tutachukua nafasi ya kueleza hicho kitabu. Kwa sababu kuna wale ambao wanafanya hii midahalo, mihadhara, ambao wanakichafulia jina. Na kuna baadhi ya Wakristo pia ambao wananukuu tu katika kitabu Wimbo Ulio Bora wakati wanafanya harusi. Naam, kuna Steve kutoka Bungoma, acha tumsikie. Hello Steve. Habari ya ndugu yangu. Mzuri sana Steve, uko mzima? Mungu amenijalia ni hai ni mzima. Amen, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mkristo. Haya, tupe hoja yako, tupe mchango wako tafadhali. Mchango wangu ndugu yangu nitaka kusema hivi, kusema tu kweli, kuna mambo mengine ambayo yanahitaji utu wa ndani. Jambo lile ya kuwa kutoa viatu sio swala kuu, kwa sababu Mungu anahitaji utu wa ndani, utu wa moyo wa ndani. Lakini kuna mambo mengine ukionyesha mtu ambaye hana ufahamu, inabidi umuonyeshe na kutoa viatu. Maana ukimwambia tu kwa maneno iko kama ukipea mtoto labda sheria ama amri kwa jambo lolote mpaka umuelekeze, kama ni kusabaha kuonyesha heshima mpaka ashike mkono. Na sasa hiyo ni njia moja ya kuonyesha. Sasa kuna watu wengine ambao tunawapokea kama washirika na hawana ufahamu. Unapowaambia tu Mungu anataka ufu wa ndani, anakaa na kiburi cha kukaa kuenda mbele za Bwana pasipo kupondeka ndani ya moyo wake. Sasa hiyo hali wange nasaidia njia moja au nyingine mtu apondeke ndani ya kuonyesha utu wa nje fanana utu wa ndani. Sasa najua Mungu ana Sasa tuvue kiatu au tusivue? Kuna maeneo ambayo inahitaji watu wafue viatu, kama kuna kumetengewa pahali pa kutubu. Mahali pa kutubu. Mahali pa kutubu ndipo waingie katika hekalu. Hapo ni inaweza onyesha katika ishara au katika kwa hali ya kuondoa viatu. Kwa upande wangu mimi ningependa ningeanza hivyo, maana katika huduma ambayo niko ndani mwake wanga tunafanya hivyo. Sasa huwa tunachangia ile mtu ambaye anakuja kutoka nyumbani hana uungu ndani mwake. Aje aone kuna mahali ambapo tumetengwa kwa kutubu yale mambo ambayo amepitia. Sipaswi kaingia katika nyumba ya Bwana. Na ukiingia hapo mahali, wewe wacha sasa wenzako, ukiingia hapo na viatu, kuna shida yote inakuja kwa maisha yako, kwa imani yako? Hakuna shida yote, ni hali tu ya kuonyesha huyo naye afunjike arudi katika utu wa
utu wa chini. Na ukimuonyesha bila kuvua itakuwaje? Haitakuwa na madhara, lakini najua lengo langu ni hili. Uh-huh. Usipomuonyesha mtu katika utu wa nje, kuna mwingine unamweza muelezea tu kama labda ambayo Mungu amekujalia wewe unaofahamu, nilikuelezea katika utu wa nje unaelewa haraka. Uh-huh. Lakini mwingine unaendeleza mpaka kwa matendo. Asante sana, nadhani nimekuelewa. Asante mtoto wetu. Nami ninawapongeza na naendelea kukaa kando ya TV kuendelea kuelimika kutoka kwenu. Barikiwa sana. Asante. Kuna mmoja hapa anasema, Bwana asifiwe walimu. Nimependa kipindi hiki sana. Nimejifunza mengi. Mungu awabariki, niko Mombasa, Kongowea. Kisha mwingine pia anasema tunapongeza ibada hii, sisi ni washirika wa Isiolo kutoka kijiji cha Nomads. Mzidi kubarikiwa watumishi wa Mungu. Asanti. Kisha mwingine anasema, nashukuru kwa sababu wengi wamejua kanisa ni watu. Na jengo sio kanisa, bali ni kivuli cha kukinga jua, mvua na baridi kwa waumini wa Yesu Kristo. Huyu ni Ken kutoka Tarakwa Primary School. Kisha Sospeter wa Loa Kabete anasema, wanaotoa viatu hao huogopa sana wanaposujudu. Wenda aliye nyuma yake akajitumbukiza kichwa kwa matope katika viatu vyao aliye mbele yake, bali kutoa hakuna kosa. Kisha mwingine anasema, Yohana 4:20-24, ibada mbeleni waliamini katika kuona, ndiposa Mungu alitumia vitu ordinary kudhihirisha extraordinary. So viatu ni uchafu wa roho zetu. Kwingine tuambiwa turarue mavazi ya mioyo. Je, to take literally? Johnson kutoka Kitengela. Halo? Halo? Naam, habari yako? Bwana asifiwe sana, habari zenu? Mzuri sana, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tupe mchango wako. Basi mimi naitwa Pastor Kamau. Karibu sana Pastor Kamau. Nashukuru sana kwa sababu ya muda ya siku ya leo. Habari ya Githurai? Githurai tuko salama, tunaendeleza kazi ya Mungu. Amina. Sasa mchango wangu ndio huu. Aha. Kwamba tunaona katika Biblia kuna watu watatu ambao Biblia inasema wavue viatu. Mhm. Wa kwanza ni Musa. Mhm. Wa pili ni Joshua, mmesoma hayo. Aha. Na pia kuna pia kwenye kitabu cha Isaia 20. Aha. Mstari wake wa pili. Isaya ngapi? Isaya 20. Uh-huh. Mstari wa pili nasema hivi. Naam. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amosi. Mhm. Akisema, haya, uvue nguo za magonia viunoni mwako. Mhm. Na viatu vyako miguuni mwako. Mhm. Naye akafanya hivyo, akaenda uti, miguu yake haina viatu. Mhm. So, tunapoangalia hapa tunaona ni Isaia ambaye aliambiwa maneno haya. Mhm. Na tukiangalia pia tunaona ya kwamba pia Musa aliambiwa maneno haya na pia Yoshua. Mhm. Lakini hakuna mahali pote ilikuja kuwa sheria ya kwamba watu wanapoenda kumwabudu Mungu, mhm, ama katika mahali pa ibada lazima kuwe viatu vyao katika miguu yao. Mhm. Kwa hivyo wale ambao wanaichukulia kuwa kama sheria ya kwamba lazima waende pale, mhm, watu wanavua viatu vyao, mhm, wanastahili watuambie ni sheria gani ambayo imesema hivyo ya kwamba watu wavue viatu wanapoingia mahali pa ibada. Aha. Unaona pia Musa alienda sehemu nyingi katika ile tunaita hema ya kukutana. Mhm. Na hakuna mahali pengine tunaona katika Biblia aliambiwa avue viatu vyake. Aha. Sasa tunaangalia kile ambacho Mungu anachohitaji katika weko upande wetu. Aha. Ni ya kwamba jambo la kwanza tujue sisi ndio hekalu la Mungu. Aha. Na kwenye kitabu cha Wakorintho. Naam. Wakorintho wa kwanza 3:16. Aha. Inasema, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu ya Mungu? Aha. Na ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Naam. Sasa tunastahili tujue ya kwamba sisi ndio hekalu la Mungu. Mhm. Na sisi ndio tunastahili kujitakasa. Kwenye kitabu pia cha Wathesalonike wa kwanza 4. Mhm. Mstari wa 3. Mhm. Maandiko inasema kwamba kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, mm-hmm, kutakazwa kwenu.
Amen. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu ni sisi wenyewe tutakasike. Naam. Maana sisi ndio hekalu ya Mungu. Yaani Mungu anaishi ndani yetu. Amina. Na pia nikimalizia kwenye kitabu cha Wathesalonike. Sura ya 5 na mstari wa 23. Maandiko inasema Mungu mwenyewe atakaye kabisa. Mili yenu, nafsi zenu na roho zenu. Munifadhiwe hata wakati wa kuja kwa Bwana Yesu. Amen. Barikiwa sana. Nashukuru sana, mbarikiwe sana. Mwalimu Yusuf mwambie tumepoteza. Asante sana, amekusikia Pastor Kamau, na kweli wewe ni mchungaji, nashukuru. Nashukuru sana, mwe na wakati mwema. Karibu tena. Na mwalimu, kuna mmoja hapa katika ujumbe mfupi anasema, Bwana asifiwe walimu. Walimu wangu, naomba ufafanuzi juu ya kanisa, hekalu na sinagogi. Barikiweni ni Laban Kindochi, mama ni Kindoki, msijui yako Jomvu Mombasa. Ujue kuna jambo linajitokeza hapa mwalimu. Nalo ni jengo la ibada. Na imenikumbusha kuna yule mtazamaji ambaye alipiga simu kutoka Lamu. Katika maelezo yake alileta, aliashiria, aligusia hiyo hicho kitu kwamba kuna hekalu, kuna kanisa, kuna sinagogi na labda tukiongezea kuna hema la kukutania, hema la kusanyika. Tukiongezea kuna msikiti, kuna tofauti gani? Na naamini hili linawachanganya watu, manake kuna ile tafsiri mbovu ambao baadhi ya watu husema sinagogi ndio msikiti. Naam. Sasa kwa ufupi tu pasipo kueleza kwa mapana na kuingia ndani, manake sio somo letu la leo. Kuna tofauti gani kati ya msikiti? Kuna hasa kama vile huyu ndugu yetu kutoka Jomvu anavyouliza, katikati ya hekalu, kanisa na sinagogi. Mwalimu, ukiangalia katika maandiko matakatifu utapata kwamba kulikuwa na hekalu moja ambalo lilijengwa Yerusalemu. Lijengwa na yule Daudi alifurahia sana kumjengea Mungu hekalu, lakini Mungu akamwambia Suleimani ndio atalijenga. Kwa hivyo kukawa na hekalu moja lilijengwa Yerusalemu. Na je, lilikuwa sehemu takatifu? Asa lile lilikuwa na sehemu tofauti. Na lina mafunzo makubwa sana. Makubwa na mapana. Na mapana sana, ambao siwezi kuyaeleza kwa sekundi mbili. Naam. Lakini nafikiria kwamba tutaieleza hekalu na kuona vitu ambavyo vilioko ndani ya hekalu. Ni vitu gani? Na lakini tukaambiwa sisi ndio nini? Tumefanyika kwa ile hekalu. Sababu ilikuwa ni mfano wetu. Naam. Sinagogi. Wakati Wayahudi walipoenda katika utumwa wa pili, katika uhamisho wa pili, katika ile inji ya Babeli, basi wakaona hekalu lilikuwa limebomolewa, na wakawa wakutane wafundishane mambo ambayo Mungu alikuwa amewaamrisha. Basi wakawa nakutana kama wako 11 au 12, basi wakikusanyika wanakuwa ni sinagogi. Halo, Yusufu kutoka Naivasha. Halo. Naam, hamjambo mwalimu Zablon. Hatujambo, habari ya Naivasha? Naivasha hatujambo, huyu ni Yusuf nikiwa NYS hapa Naivasha. Karibu, tupe mchango wako moja kwa moja. Bas, nikienda kwenye mada ni kwamba ukiangalia habari ya Musa, wakati huo hakukuwa na hekalu ama msikiti. Hivyo basi wakati aliambiwa atoe viatu, ni wazi ya kwamba ilikuwa tu ni mahali ambapo ni kwenye mlima yani. Sasa tukirudi hapo hapo katika sehemu hiyo. Naam. Tunapata kwamba hakuna amri ambayo Mungu alisema baada ya Musa kutoa viatu itakuwa ni amri kwa watu wote ambao wanamwabudu wakiwa wanavua viatu. Kwa hivyo jambo hilo iliwekwa wazi kwamba ni ilikuwa inamhusu Musa peke yake wakati huo. Kwa hivyo hakuna amri ya moja kwa moja eti lazima uvue viatu ndio ufanye ibada. Hakuna, na kama ingekuweko Mungu ni wa kweli angesema ya kwamba nimeweka ikue amri katika msikiti ama makanisa watu wakuwa wanavua viatu. Lakini sasa hakuna jambo kama hilo katika Biblia. Asante sana kwa mchango wako Yusufu. Asante, nimeshukuru sana, muwe na wakati mzuri. Mungu akubariki sana.
Amina. Amina. Naam, kwa hivyo nashukuru mchango wa Yusufu, anasema ya kwamba hakuna hakuna neno la moja kwa moja au amri ya moja kwa moja eti kwamba tuweze kuvua viatu katika maandiko na hata katika Qur'ani. Ulikuwa unaeleza swala la sinagogi. Niongezee kidogo ya Yusufu. Uh-huh. Ya kwamba na pia hata Muhammad kwa mujibu wa Qur'ani wala hadithi hakuna mahali aliamrishwa atoe viatu. Na hatuoni popote akifanya ibada. Na hatuoni mahali yote alitoa viatu akifanya ibada. Tunaona mahali alifanya ibada na viatu. Sasa swali linakuja. Naam. Hiyo ibada wenye mnaifanya mliitoa wapi? Naam. Hilo ni swali kwako msikilizaji wangu, swali la kutafakari. Na natafuta ujumbe katika ukurasa wa Facebook pale Hope TV Kenya nione kama kuna comment yoyote, manake tunawasahau sana hawa wenye wako hapa. Naam, niko pale. Wacha nisome tu baadhi ya jumbe mbili ambazo zinaingia. Mwingine mmoja anasema, huyu ni Peterson Washira katika ukurasa wa mtandao wa kijamii almaarufu kama Facebook. Peterson Washira anasema, nakifurahia sana kipindi cha Yesu ndiye njia. Kuvua kiatu sio hoja kwa kuwa pale Kalivari yote yalikwisha. Natazama kutoka Nakuru mjini. Nipokee simu ninapoendelea. Halo. Da, tushampoteza, pole sana. Mwingine anasema, Moses was told to remove shoes to test his obedience. The burning bush was to capture his attention. Aha. Asante sana George Mandela kwa hiyo. Na kweli ule moto uli capture attention yake. Yeah. Mwingine anasema, good topic Mr. Zablon. I'm learning and I ask, what about the behavior of women covering their heads when praying? Should it be taken literally? Huyu ni Gatumwa from Meru. Gatumwa, hiyo ni hoja pana sana na nadhani manake si wanawake tu peke. Kuna hata wanaume wanasema lazima fanyeje? Wafunike vichwa ndio. Hiyo ni hoja tutakuja kuiangalia. Kisha mwingine anasema, God doesn't look the outward appearance. He sees the heart. Asante sana. Mwingine huyo ni Fidelis Fidehe. Mwingine anasema, huyu ni Sami Baini. Anasema, kweli unaweza ukavua viatu lakini umevaa dhambi moyoni mwako. Ila pia Mungu haangalie viatu ila moyo wako tu. Kuna maana gani kuheshimu jengo kuliko kumheshimu Mungu? Asante sana Sami Baini kwa mchango wako. Hili swala la kuvua viatu lazima tulifafanue vizuri. Ili tusije tukampoteza mtu. Ni sawa, lakini kabla tupoteze, turudi kwa lile la jengo. Ulieleza nini vile? Nimesema hekalu lilikuwa moja. Sasa uko kwa ukaenda kwa sinagogi. Nikasema sinagogi, watu ambao ni 10 au 11, 12 walikuwa wanakusanyika katika uhamisho pale Babeli. Wakiwa wanakusanyika, walikuwa wanasumuzia masala ambayo yanahusiana na jamii au mambo ya Mungu, anakumbushana Taurati ya Musa. Kwa hivyo walipotoka kule wakarudi katika inji yao, wakaanza kujenga masinagogi. Ndiposa tukakuwa na sinagogi la Kapernaum. Lakini ni mambo ambayo yalitokea katika utumwa. Na kanisa. Na kanisa nalo, mm-hmm. Yesu nimesema kwamba yeye ndio wa kwanza kusema nitalijenga kanisa langu. Mm-hmm. Na aliposema nitalijenga kanisa langu, akaelezea maana ya kanisa lake. Akasema, kama uko na shida, basi uliambie kanisa. Mm-hmm. Na yeye pia akafanya mfano. Akaambia kanisa, sikia habari ambayo Roho wa Mungu aliambia kanisa. Mm-hmm. Kwa hivyo yeye alikusudia kwamba kanisa ni kusanyiko la watu. Hata Stefano alipokuwa anapigwa na mawe, mm-hmm. katika kitabu ya Matendo ya Mitume 7:39, mm-hmm. akapeana mfano ya kwamba lile kanisa la Musa jangwani, ya kwamba hata lile kusanyiko la jangwani lilikuwa ni kanisa. Asante, nilikuwa nataka nikulete hapo lakini umeenda tayari. Wacha tupokee Joseph kutoka Naivasha. Joseph, habari yako? Mzuri. Naomba upunguze TV yako. Nimepunguza. Haya, tupe mchango wako. Mchango wangu ulikuwa ni habari ya hiyo ya kuvua kiatu. Aha. Na ninapoangalia katika Biblia, naam, mambo mengi katika Old Testament, mhm, yalikuwa symbolic. Mhm. Hajatajwa katika Biblia. Mhm. Kwa hivyo hatuwezi tengeneza pengine a doctrine kwa vitu vingine, kama vile pengine Paulo alikuwa anaambia
Timotheo kwamba anaweza kunywa pombe kidogo. Kwa sababu ya tumbo. So we cannot make a doctrine on that. Kwa sababu zingine zilikuwa tu ni pengine ni mambo kidogo kidogo tu imetajwa ambao hatuwezi tengeneza doctrine kwake. Naam, asante sana kwa mchango wako. Asante sana. Naam. Anasema kwamba kuna baadhi ya vitu hatuwezi jenga doctrine. Doctrine ni mafunzo. Yeah. Hatuwezi jenga funzo tu kinyume na yale yaliyokusudiwa. Kutoka kwa hilo. Lakini naona somo letu tusipochunga tunaweza lipoteza, manake sasa tuko kwenye jengo. Naam. Ni kama mwelekezi wa leo niseme tu hivi. Naam. Ya kwamba somo la majengo tutaliwekea siku yake maalum tuweze kuyafafanua. Lakini kama vile unasema ni kwamba sinagogi lilikuwa tu ni mkusanyiko wa watu 13 na wakuwe wanaume. Yeah, sasa yeah. Wakiwa ni wanawake 5,000 madamu kuna wanaume 12 hapo ni sinagogi. Yeah. Hakuwe ni mke mmoja madamu wanaume wamefika 12 linaitwa lile kusanyiko, naitua si sinagogi. Hata jengo linaitwa sinagogi, lakini baadaye majengo yalijengwa yakaanza kuitwa hivyo. Msikilizaji wangu, ni wakati wako kupiga simu 0713 222 322. Tumpokee huyu hapa. Halo. Hello. Naam, hii ni Hope TV, mwenzetu nani? Naitwa Fred Simiu. Karibu sana Fred, unapiga simu kutoka wapi? Nimepiga kutoka Margaret. Karibu, habari ya Margaret? Margaret ni kwa kuzuri. Aha. Tuko wazima. Tupe mchango wako, we unavua viatu ama hauvui? Maneno ya kufua viatu, hawa ndugu zetu wa Islamu huwa wanakosea. Kufua viatu kwa Musa ilikuwa ni dhambi zake. Na wakati aliambiwa fua viatu, si kwamba ni viatu zenye zilikuwa kwa mguu. Ilikuwa ni dhambi yenye alikuwa ametenda. Kwa sababu Mungu alikuwa anamwambia akoreti kwa kumtumia, yani amtumie. Naye Musa akanyenyekea mbele za Mungu ili atumike. Sasa hawa ndugu zetu wa Islamu wao wanakosea kwa kusema kwamba wanafua viatu. Na kufua viatu kwao wasituambie kwamba kwa sababu Mungu alisema, waseme wao wanafua viatu kwa sababu ya kufanya usafi. Katika pengine ile hekalu lao lenye wanaabudu naye Mungu. Lakini wasiseme kwamba wanafua viatu kwa sababu Mungu anasema mtu afue viatu ndio aingie kwenye ibada. Hakuna kitu kama hiyo. Asante kwa mchango wako mzuri. Haya, asante. Amina. Kuna mmoja hapa anasema nazidi kuelimika nikiwa. Alafu anasema nashangaa kwamba Qur'ani haijaagiza kutoa viatu msikitini. Naomba maelezo zaidi kuhusiana na hilo. Sehemu yaliyoandikwa katika Qur'ani. Huyu ni Pastor Johanna kutoka Isiolo. Kwa kweli habari za msikiti, tulisema kwamba msikiti si mahali patakatifu, ila ni mahali pa kusujudu. Ndiposa panaitwa masjid. Masjid ni neno la Kiarabu linamaanisha sehemu ya kusujudu. Kwa hivyo sijui nani alileta hilo funzo kwamba msikiti ni mtakatifu. Labda tu hamna andiko kama hilo mahali popote wala katika Qur'ani wala katika hadithi ya kwamba msikiti ni mahali patakatifu. Halijawahi patikana. Ni vile tu pia hakuna mahali tunaona fundisho kwamba Qur'ani ni takatifu. Yeah, ni kama Qur'ani inaitwa Qur'ani al-Karim. Lakini yani Qur'ani the noble Qur'an ama the glorious Qur'an. Lakini unapata wengine wameandika, kwa sababu wakiangalia katika Biblia imeandikwa Biblia takatifu. Wanaandika pia Qur'ani takatifu. Lakini hakuna mahali ambapo Qur'ani imetangazwa kuwa ni takatifu. Kwa hivyo Qur'ani pia hatuani popote ati ni takatifu. Asante sana. Kisha mwingine anasema praise Jesus walimu, kulingana na New Testament Church hakuna pahali tumeamrishwa tutoe viatu kwa ibada. Yesu na mitume wake wajanakiliwa wakitoa viatu kwa hekalu au sinagogi. Huyu ni Frank kutoka Isiolo. Halo. Halo. Hello. Naam, Hope TV, unapiga simu kutoka wapi? Napiga simu kutoka hapa Bali Saba na Dora. Karibu sana, tupe mchango wako.
nilikuwa nasema hivi. Mhm. Kuhusu Musa kutoa viatu. Mhm. Inaonekana ya kwamba katika wakati wa Agano la Kale. Mhm. Na Agano Jipya. Mhm. Wakati ule Musa aliambiwa atoe viatu. Mhm. Ukilinganisha na wakati kama huu. Mhm. Tunaona viatu ni vitu ambazo tunatumia kukanyanga mahali ambako ni kuchafu. Mhm. Kwa hivyo kiatu inamaanisha ya kwamba ni kitu kichafu. Mhm. Na tuseme sasa wakati ambao tunaishi sasa. Mhm. Ambao ni Agano Jipya. Mhm. Kama inamaanisha sisi tutoe dhambi zetu. Mhm. ambazo tuko nazo. Mhm. Sasa tukamkaribia Mungu. Mhm. Sasa hiyo ndio mjadala yangu. Asante kwa mjadala wako mzuri, Mungu akubariki. Asante sana. Umesema umepiga simu kutoka wapi vile? Napiga simu kutoka Maidi Saba na Ndora. Wanakuita mama nani? Wanaita mama Mtanyu. Mama Mtanyu, barikiwa sana. Asante, asante. Na karibu tena. Na mwalimu, tunapoendelea kuangalia hilo swala la kuvua viatu, pengine tunapoendelea kumalizia kipindi. Naam. Ningependa tu nikuulize, kwa haya mambo yote tumeongea, tunaweza kuwa tumeongea mambo mengi, lakini kuna mambo ya muhimu zaidi juu ya hayo. Je, tunapoabudu ibada yetu inafai kuwe aje kwa mjibu wa maandiko matakatifu? Au niseme hivi, naam, ibada ya kweli basi ni ipi? Tuvue viatu au tusivue? Mwalimu, na, mfano wa Musa ambaye Musa alipewa. Musa aliambiwa avue viatu. Na Yesu akaja akasumuzia kuvua viatu. Yesu alisemaje? Alisema hauwezi uona ufalme wa Mungu usipozaliwa mara ya pili. Amina. Na akasema uzaliwe kwa kwa maji na kwa roho. Ndio unaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu usipo, na Yesu akazidi kusema katika, ukisoma katika Yohana 4:22, kuanzia 20, alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria. Kamwambia, mama, unisadiki ya kwamba mnaabudu msicho kijua. Labda usome mwanamke. Acha niisome. Acha niisome ndisiwe na nukuu. Usikuwa mchungaji sana hivyo. Pia anaweza kuwa mchungaji sana. Lakini mzuri pia isomwe ieleweke. Yesu akasema hivi. Akasema katika 20, kuanzia 20, baba zetu waliabudu katika mlima huu. Nanyi usema ya kwamba huku Yerusalemu ni mahali tupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki. Saa inakuja ambao hamta muabudu baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Hebu tupokee hii simu kwanza. Halo. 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 Naam, Hope TV, mwenzetu nani, kutoka wapi? Naitwa Honest Remoi. Karibu sana, unapiga simu kutoka wapi? Napiga simu kutoka Umoja. Mchango wako. Nilikuwa nasema hii habari ya kutoa viatu ukiingia kwa kusanyiko. Haimaanishi Bwana Mungu alikuwa anataka watu wavue viatu. Patakatifu ambapo panazungumzwa kwa mwanadamu anafaa ingie, ni pale ambapo Bwana Yesu aliingia mbinguni. Amen. So tunatakaswa ndio tuingie. Ndio Bwana Yesu akasema mwenyewe kwa kitabu ile ya Mathayo, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Amen. So haimaanishi ukutoa kwako viatu ukiingia pale itakupatia direct kibali ya kumuona Mungu. Cha kwanza lazima utakaswe moyo. Amen. Ndio muone Mungu. Sasa kutakaswa moyo kwanza kabla uendelee ndio kufanywaje sasa? Manake mwingine atayauliza hivyo. Kutakaswa moyo ni kumwamini Yesu Kristo. That's why ili tulihubiriwa habari za Kristo, tumwamini ndipo tutakaswe moyo yetu. Amen. Tuweze kuingia patakatifu pake ambapo yeye mwenyewe alipofufuka aliingia. Hapo ndio tunatarajia kuingia. Amen. Kwa sababu hata ukisema ati umeingia patakatifu, patakatifu anapozungumzwa kuingia ni pale Yesu aliingia. Pale alisema anaenda kuandaa mahali nilipo mimi na nyinyi mwe hapo. Then tukirudi pande nyingine, kama hujatakaswa, hujaamini ukatakaswa, ni ile hell, jehanamu ile Mungu ameandalia wale ambao ni mashetani na malaika zake, na wale ambao hawatataka kuamini habari za masihi wake.
So ile kitu mimi najua ni kwamba kungelikuwa kuna habari zingine zitahubiriwa watu wavue viatu, disciples wale Bwana alichagua wangeliambia watu lazima mvue viatu, sababu hao ndio walichaguliwa na Bwana mwenyewe na akawapa mamlaka na akawaambia nenda duniani kote muwahubie watu hizi habari na wale wataamini mtawabatiza kwa jina langu na watakuwa kama nyinyi. So hizi story za kuambiwa kisii sinagogi sijui ni yale mafundisho kwa wanasema ni mafundisho ya awali ya ulimwengu ambayo yanaonekana ya awali ambayo sasa ilikuwa ya awali wakati wa Torati ya gano la Musa ambayo yanaonekana ni kama yenye hekima lakini hayana anything. Ni ibada za kujitungia. Amen. Lakini ibada tunayoizungumza sisi ni hii ibada ambayo tukishaamini tunatakaswa na roho wa Kristo mwenyewe, tunakuwa watu wake, tena atakapokuja atatuchukua tuingie mahakao yake matakatifu milele. Amen. Huo ndio mchango wangu. Hizi zingine injili zingine unasikia tukiambiwa sisi tunavua viatu sisi tunagogi. Ni zile injili ambazo tuliambiwa zitakuja za udanganyifu, watu wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Asante kwa mchango. Disciples yao kufunza anything about like that. Asante sana na kufeel watoto wa siku hizi wanasema na kufeel. Na kweli naona wewe ni mwalimu wa neno. Ni kweli Mungu awabariki. Sasa mimi nasema watu warudi waangalie mitume walihubiri nini. Disciples walihubiri nini? Si tunaambiwa tu ati oh ni sinagogi. Christ Bwana mwenyewe alichoose disciples yeye mwenyewe, si mtu alimchagulia. Aliambia Peter kuja nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Asante. Atuoni mahali Peter alikifunza kitu ya kuambia timkiingia mvue viatu ili ile mafundisho ya ujanja wa shetani yenye tuliambiwa itakuja ishanenwa na mitume wenyewe wakitukataza wakitutahadharisha na hao watu. Asante. So mimi nashauri Mkristo yule ambaye ameamini asishinde akiuliza uliza eti navua viatu sio ni tani mafundisho ya awali ya ulimwengu. Yeye amfuate Kristo kwa moyo safi. Asante kwa mchango mzuri na Mungu akubariki sana. Amina na wewe pia mwalimu. Amina. Nadhani kwa maneno ameongea yote lile neno ambalo nimeshika na nguvu sana ni kwamba hizi ni ibada za kujitungia. Na hatufai tujitungie ibada mtazamaji wangu. Wacha tufanye kulingana na vile Mungu anatarajia tukue. Sasa ulikuwa unatueleza sehemu ya kwamba ni wapi tufanye ibada ya kweli. Ukawa unasoma Yohana ngapi vile? Yohana 4. Nilikuwa nasoma Yohana 4 kuanzia 20. Ukawa umefika 22, si? Ukawa nimefika 22. Sasa anzia hapo uendelee. Sasa 22 inasema ninyi mnaabudu msichokijua. Kwa hivyo ni ibada ambazo hazijulikani. Sisi tunaabudu tukijuajo kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Yaani kuna ibada ambazo hazina uokovu. Endelea. Lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wanaomwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi nisemaye nawe ndiye. Kwa hivyo huyu hata ambaye alikuwa anafundishwa mambo haya na Yesu, yeye alifahamu ya kwamba yule atamfundisha ibada ya kweli ni Yesu Kristo. Na Yesu anatufundisha kwamba ibada ya kweli ni kumwabudu Baba, kwanza sio tu Mungu, Baba. Na unamwabudu huyu Baba katika roho na kweli. Kwa hivyo ni kama haujazaliwa kwa roho, hauwezi mwabudu Mungu kwa roho. Ni lazima uzaliwe kwa roho ndio muabudu Mungu kwa roho. Na lazima muabudu katika roho na kweli. Na kweli. Mwalimu, leo nina maswali mengi sana kwako. Manake naona unasema kitu na ukikamilisha. Kuabudu Mungu kwa roho na kweli ndio kumuabudu kama ukoje? Ndio kumuabudu kama umevaa viatu? Lakini kabla tumpokee kabla tukupokeze tumpokee huyo. Halo? Halo? Yes. Naam, tunaongea na nani? Naongea na Suleiman Munyendo. Karibu sana Suleiman, hebu tupe mchango wako. Nataka nichangie pia hiyo kipindi ambacho Yesu ni njia ambayo unaongelea juu ya viatu katika ibada. Kwanza mwenyewe nimezaloka katika Uislamu.
na kwa neema tu nikaokolewa. Amen. Na kitu cha muhimu hapa ni kwamba Mungu anaangalia moyo. Mm-hmm. Mungu angalii viatu wala angalii material things. Mm-hmm. Kwa hivyo ni vizuri kwamba mioyo yetu ikatakasike. Mm-hmm. Na iwe na kitu ambayo kumwamini Yesu ni kitu cha muhimu zaidi. Amen. Kwa hivyo Mungu awabariki Mwalimu Sablon. Asante sana Suleiman, hata wewe Mungu akubariki zaidi. Amen. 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 Naam, kwa hivyo mwalimu tunapoendelea kumalizia manake hizi ni dakika za mwisho. Kukuabudu Mungu katika roho na kweli ndio kufanyaje? Ah, jambo la kwanza kusoma katika Warumi 12. Isome tu mwalimu. Yeah, nasema ni isome tu. Mhm. Yeah, acha niende pale Warumi 12. Mm-hmm. Acha nifikie haraka, inasema hivi. Mm-hmm. Warumi 12. Ah, maandiko ya Biblia inasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Asa hii nasumuzia ya kwamba ujitoe nafsi yako. Yaani unauliza kuabudu katika roho ni kupi? Na inaanza kwanza, lazima utoe nafsi yako kwa Mungu. Sababu ukitoa nafsi yako kwa Mungu, unajiandaa nafasi ya kuabudu katika roho. Sababu unaona kama nafsi yako hujaitoa, basi utakuwa unaabudu katika ibada ya kutoa viatu, ibada ya kuosha miguu, ibada ambayo ni za kimwili. Sababu nafsi yako haujaitoa. Lakini ukitoa nafsi yako kwa Mungu badala ya viatu. Ukitoa nafsi yako, nataka uielewe hili ya kwamba ukitoa nafsi yako, nafsi yako ikufe, izikwe pamoja na Yesu Kristo. Ikishazikwa pamoja na Yesu Kristo, Kristo afufuke, useme ya kwamba sio mimi naishi tena, bali ni Kristo anayeishi. Yaani watu wakikuangalia wanaona Kristo. Watu wakikuangalia wanaona Yesu Kristo. Wasione Joseph Kwama. Wasione Yusufu Kwama. Watu waone Yesu Kristo. Na wanapomuona Yesu Kristo, basi nitakuwa nimeingia katika ile hali ya roho, na nitaabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini kama ni mimi bado ndio ninaabudu, nitafanya matendo ya kimwili, nikidhani ya kwamba matendo haya ya kimwili basi yataniwezesha kumfikia Mungu. Maandiko yanasema mzuri kabisa, Mungu ni roho. Na wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Na lazima uamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako. Na ubatizwe, ufe pamoja na Kristo. Na sasa wakati nakufa pamoja na Kristo, Kristo aamuke katika maisha yako. Akiamuka, basi utakuwa umeingia katika ile levo ambayo Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, uzima na ukweli. Mtu haji kwa Baba sio tu wakati wa mwisho katika maisha yetu, lakini hawezi enda kwa Mungu katika maombi isipokuwa kwa njia ya Kristo Yesu. Kwa hivyo Kristo akishachukua mamlaka, akiwa yeye ndiye anaishi, sisi hatuishi tena, basi tutakuwa tumeingia katika ile ibada ya kweli ambayo ni ibada katika roho na kweli. Naam, asante sana mtazamaji wangu. Kwa kweli maandiko matakatifu ya Biblia yametueleza mambo mengi kuhusu habari za kuvua viatu. Na hata kama vile ulivyoelewa fundisho ya leo, ni kwamba kuvua viatu kuna sehemu gani katika kumwabudu Mungu? Tumejifunza vitu vingi. Baadhi yake ya vile tumejifundisha ni kwamba wakati Musa anaamrishwa atoe viatu, haikukuwa kwa jengo lolote, ilikuwa ni katika mlima wa Horebu. Alikuwa ako malishoni anachunga mbuzi za mkwewe. Kwa hivyo haikuwa ni ibada wala haikuwa ni sehemu maalum pa kumwabudia Mungu. Kwa hivyo iwapo unatoa viatu kwa sababu naingia mahali patakatifu, tayari tumeona ya kwamba mahali patakatifu ni kanisa na wewe ndiye kanisa. Tukaona ya kwamba, natoa tu summary ya kwamba, msikiti si mahali patakatifu, ni mahali tu pa kusujudia. Kwa hivyo wale ambao wanatufundisha au wanafundisha jamii kwamba msikiti ni mahali patakatifu, hakuna ushahidi katika mafundisho popote, bali ni mahali pa kusujudia, manake panaitwa masjid,
yani sehemu ya kusujudia. Lakini cha muhimu zaidi mtazamaji wangu ni kwamba tunastahili tumuabudu Mungu katika roho na kweli. Na kumuabudu Mungu katika roho na kweli ni kutoa nafsi zetu kama dhabihu iliyo hai ili ikaweze kumtukuza Bwana Mungu wetu. Naamini umebarikiwa na mafundisho hayo makuu. Lakini kabla tufunge kipindi, nataka nitoe promise ya kwamba wiki ijayo tutakuwa tukijifundisha kuhusu habari za ndoa. Je, ni ndoa gani ambayo inakubalika machoni pa Mungu? Kwa hivyo anza kujiandaa. Jiandae, jitayarishe na maswali, jitayarishe na mchango wako, na siku zote tukipeleka somo mahali hapa na kuomba sana uchukue kalamu na karatasi kisha ukue una nakili ili tunapoenda unaweza rudia kujua msimamo kamili wa maandiko matakatifu ya Biblia. Tuwe kama Waberea. Lakini kwa leo hii hayo ndio Mungu ametujalia tuweze kukuletea, na kabla tufunganye kipindi, ningependa nirudi kwa Mwalimu Yusufu. Manake amekuwa mwalimu wetu leo, aweze kukuelekeza wewe ambao unataka umpokee Bwana wetu Yesu Kristo, akuelekeze katika ibada ya kweli ambao ni katika kumuabudu Mungu kwa roho na kweli, kisha baada ya hapo tutaweza kufunga kipindi cha leo. Kwa hivyo Mwalimu Yusufu, naomba uweze kumuelekeza huyu mtazamaji wetu katika ombi la toba. Karibu. Pengine hujawahi abudu hii ibada ama hujawahi fahamu mambo haya ya kwamba unatakana kutoa viatu ambavyo ni madhambi ambayo umefanya. Kwa hivyo ningependa uweze kuomba nyuma yangu. Na utasema mambo haya machache tu yatakuongoza katika ibada ya kweli. Ya kwamba tufunge macho na tuombe. Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mtenda dhambi. Lakini siku ya leo nimeamua Bwana uniongoze katika maisha yangu. Unisamehe kila dhambi katika maisha yangu. Naomba Bwana uniokoe. Naamini ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Na nakiri na kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Nimeomba haya nikiamini kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi na kiamini. Amen. Amen. Naam, fanya ombi la kufunga kabisa. Waje tuombe. Baba, nasema ni asante usiku wa leo, tazama ni usiku mwema ambao tumekuwa tunasumuzia habari ambazo wewe mwenyewe ulizifanya ukitumia mtumishi wako ambaye ni Musa Bwana. Baba, tazama usiku wa leo, naomba Bwana ukaweze kuangaza ndani ya maisha ya watu wako kama vile ulivyoangaza na moto ambao unachoma kichaka lakini hakiteketei Bwana. Ukafanye kwa ishara zako, kwa maajabu yako Bwana. Yule ndugu ama yule dada ambaye Bwana hajakufahamu, naomba Bwana ukaweze kumuonekania katika maisha yake kwa sababu wewe ndiwe Mungu. Baba, tazama kuna wale ambao wanakutegemea, wanakutarajia kwa sababu wako na mahitaji mbalimbali katika maisha yao. Kuna mambo ambayo wanayahitaji Bwana, ukaweze kuwaongoza Baba, ukaweze kuwafungulia njia zao. Naomba ukawaonekanie katika njia ya pekee. Waliofungwa katika vifungu Bwana ambavyo wanaabudu katika mienendo ya kibinadamu, naomba Bwana ukaongoze katika Roho yako Mtakatifu. Asante. Naomba Bwana nikiwa pamoja na mwalimu wenzangu Bwana, naomba nikiamini ya kwamba utawaongoza Bwana kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi, naomba nikiamini. Amen. Naam, mtazamaji wangu, tunasema asante sana. Mungu akubariki kwa kuweza kujumuika nasi kufikia hapa, na hadi wiki ijayo tunasema kwaherini.